kama kweli mimi unitakivua hiyo pete, toa na talaka kwangu. Kama hujanipa talaka, mimi bado ni mke wako na nitaendelea. Na nikitaka kurudi ndani, hayupo mtu wa kunizuia. Umesikia hilo? Susan, maisha yake yawe haribiki. Kila atakayekutana naye amtupie kisogo amkimbie. Susan, nikitoka hapa, nataka awe mweusi kama kaniki. Nikuulize swali Merina. Ni kitu gani ambacho wewe unatamani kifanyike ili moyo wako uwe na amani? Kuachana na Frank. Achana na Frank alafu nikishaachana na Frank iweje? Moyo wangu utakuwa na amani, nitakuwa amenifurahisha. Huko anajifikiria. Mimi sitamani kabisa kuacha kufanya kile kipindi na Frank. Ndoa yangu, Jumatatu mpaka Jumatano, saa 1:30 usiku. Ndani ya Mambo TV Swahili.